hata masikio nahisi yanapasuka. Simesikia hapa. Baya zaidi ni kiongozi wa kanisa na mimi ngoja niseme hapa hapa. Useme ni mpenzi wa Mungu. Baya. Kona kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wa mji ibadani. Baya. Baya hiyo. Na mimi sijawepo kuwa kiongozi wa hii fellowship. Kuye kuongoza madoi na wanaotumikia madensa kwa yetu. Kwa kuna somo gani huko? Haiwezekani. Lazima kanisa lirudi kwenye misingi. Lazima tutengeneze wanasume. Lazima Mungu aheshimiwe. Lazima naomba simama juu ya miguu yako. Kama unajijua moyoni mwako umeipenda dunia, umependa kuna watu mpenda wadada tu ovyo ovyo kama abuzi. Pita mbele wote tutengeneze, siwezi kuongoza watu wa ovyo. Wengine mnajifanya viongozi makoti makubwa kama maaskofu. Lakini wao pita mbele wote. Taita moto, taita moto hapa. Wana kitawaka. Pita wote mbele. Roho ya Bwana iko juu yangu. Eh? Sijaitwa mimi kuongoza mbuzi, nimeitwa kuongoza kondoo. Baba, wasamehe mbuzi hao kuwafanya kuwa kondoo. Waache dhambi zao, wasaidie kwa jina la Yesu. Amen. Mungu amewasamehe, msirudie. Siku nyingine bakora. Siwezi kutoka jasho mimi hapa. Mbembeleza watu wapati ni faida yenu kwenda vipi. Toke kwa za kwa mbibi uko mkani. Yesu akasema usitende tena dhambi. Ukitenda tena. Haise. Mitawa na bakora. Lengo tufike mbinguni. Bwana asifiwe. Ni andiko limesema wengine wasaidieni kwa bakora. Kwa utawasaidia. Hata kwa bakora. Sema amina hata kama uwe. Sasa na amini fellowship imetulia.